Kizazi au sio? Yeah, ukitaka kumuona Zuchu baadaye inabidi udondoke hapa. Hakikisha umeweka bando lako la Tigo, ndo tiketi yako ile message ya bonus. So size yao. So size yao. Yeah, so size yao. So size yao. Yeah, so size yao. Mimi nasaka do. Bizi nasaka mo. Chana nasaka do. Watabali Mario. No retiti no. Madanga chini no. Mimi ni mimi yo. Wewe ni nani? Nyani oh. Watu mafansi kwangu. Watu na dash kwangu. Maisha kwangu yangu. Niko na maisha zangu. Mungu anabariki maisha yangu na bless. Yes. Joki za mahiters na zifisha nenda. Yes. Wanasioni shamba jamani. Dancing. Hey, watu na konga. Senu kame dai. Kasi kubonga. Watu namba sing. So size yao. Yao. So size yao. So size yao. Yeah. Ebana, mnyama mkali naye official, sio size yao. Baadaye pia anakuja kwa ile main show. Hii hapa ni kama kionjo tu au sio? So, nawaletea msanii mwingine tena, right? Yeah! Mnataka tu kama ebana Kichungu na kwa kifua kaka funga vitungu na kusimamisha kaseti kuu fakina pia ni kam na kam tu kila nisema mama ndo amempatia na kwani siku zobozi kwenye gunia alivyonipa kaizana kanirudia kaile tuzo ya ula sikia kabla ya shot tunanyonga cha Arusha zani tunabosha bizi tunajirusha wakunaki na waskiza kujimusta zani ndo tunaza kuya hivi jamani mnaonaje? Watanipeleka jela. Okisana motoka. Bata mlimanie sasa. Sasa niachie maiwa. Ibani wote. Niwe wote. Niwe wote. Mahela Gigi Mario. Hakuna jipya tushambo. Mimi sikipi kwangu vingi vipote. Kiki sana ngumi kwa mjume. Instagram. Kiki nazo pia. Walivyopambana mimi masposa nao pia. Mimi ndo kwamba na ushindana kwenye ligi. Nisema mama. Yo. Yeah, kizazi sana. Ebane, tukutane baadaye kwenye show sio? Tukutane baadaye kwenye show sio? Tukutane baadaye kwenye show sio? Oh yeah. Unajua Kahama na Igunga ni karibu sana, unajua? Si ndio? Yeah. Kahama na Igunga ni karibu sana. Huyu ni mmoja kati ya wanawake wapambanaji. Kishapitia mitihani mingi, lakini mpaka leo hii ameweza kusimama na kupitia kipaji chake cha muziki na kipaji chake cha mapishi amekuwa ni mwanamke mwenye heshima sana. Straight all the way from Igunga to Kahama. Boys and girls, ladies and gentlemen, make some noise for my sister, Shilole!
Watia nipimbe kwa bedi tena. Nisiwambia hata mashosti. Ebanae. Tukutane baadaye. Kama vipi sindio? Mnatakaje? Niendelee. Wangapi nasema niendelee? Wewe. Sasa itakuwaje? Asanteni sana, mimi niko na nyinyi. Yeah. Bana, mimi naelewa Kahama kuna maeneo kibao, washikaji kibao wanatoka Uswazi, kwa sababu Uswazi pia kuna talent kibao. Uswazi kuna mishemishe kibao na madini kibao tunachimbua, right? So right now nakuletea mfalme wa Uswazi na mfalme kwenye singeli. Na unaelewa Tanzania tuna makabila zaidi ya 26, right? So piga kelele kwa dula makabila, let's go! Wanangu nataka nione mikono hapa kwanza. Wanangu mikono hapa. Basi tuende piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Wanangu! Basi tuende piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi na wana. Basi wanangu! Asema wewe. Wanangu wewe. Shikari wanangu niwaambie. Wanangu maji ya kunywa tunauziwa. Waachia kile mrenyo. Tuniba, basi tuende piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, woni wangu piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi na wanangu. Wanangu mko wapi sabona siwaoni. Basi tuende peperusha bendera. Wanangu bendera, asijaona bendera. Peperusha bendera. Yo, ebane, tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Au sio? Hii ndo Lake Zone ya? Sindio? Sindo Lake Zone hii? Kahama, Shinyanga, Maswa, Nzega huku. Tumewasha, right? So kuna jamaa pia naye na represent zone ya Lake ya kizazi sana. Jamaa ana mwili fulani hivi, lakini ana energy fulani hivi. Of course, lazima akupe show yenye level za Tigo, na level za Pepsi, na level za Wasafi. So make some noise kwa Baba Levo! Nasema, weka tena weka! Tuende water! Tuende! Wote! Ngogingo! Ayayayaya! Anagogingo! Ayayayaya! Napenda! Anagogingo! Ayayayaya! Mwenye gogingo! Ayayayaya! Weka pozi! DJ Lisa weka pozi! Ebone watongo Kahama ni aje! Sisi ndo watoto wa kanda ya ziwa, usio? Tumepenya mpaka Diamond Platinum wakasema Baba Levo nakupa ajira ufanye kazi, au sio? Si unajua hasa za Dar es Salaam, au sio? Kwa maana hiyo leo hapa niko nyumbani Kahama, au sio, kanda ya ziwa. Zipompilile papa. Chapa Lisa, DJ Lisa. Let's go Lisa. Welcome to the job. Suzuki! Zipompilile papa. Zipompilile papa. Zipompilile papa. Zipompilile. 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 Sasa. Katoto shepu awe. Katoto jicho awe. Kame Jessica awe. Weka pose. Ebwana tusichoshane sasa hivi. Thank you kwa my young brother, Fifan Boy Levan. Yo so bwana.